siwe chata wacha tengenesha. Mambo. Uko sawa? Wewe. Natembea namna gani bwana? Why are you walking aimlessly? Ah, pana sisi bwana. Na nilikuwa na njama kwa station kwa dakika report kuna nguli imetoka hapo hivi mtaani. Atumeniita nini? Njege. Njege ni wewe yani mama Goba yani. Njege? Eh. Njege si ni porcupine? Eh, si unajua nini na porcupine na mna tofauti. So unaweza kudunga? Hapana, mnadunganga tu lakini sawa. Acha yaishi. Unaitwa nani kwanza? Mimi naweza nitakatilo au naweza nita kwako. Embo gini kimonyoski tu lafisa kwa ina dia representi. Fanya hivi. Unachua hapa magari zinapita. Ngoja unielezee hii story. Hapo unachua vile unaongea sana lazima nikusikize. Sitaki watu wa distract. Sasa cheki hizi na jambo hizi nyinyi utumishi kwa wote. Hebu ansa na machina kwanza nimesahau. Mimi unaweza nitakatilo au unaweza nitakwako mbogu kimonyoski bila pesa kwa ina diri representi. Alafu hiyo pogi ni nini pogi ni? Pogi yani ni genge. Genge. Oh, uko na genge ya wachamaa mnafanya crime. Hapana, genge atakuwa tutumba ati makrimino nini. Na hiyo kimonyoski. Kimonyoski ni mrashi ama ni mgenya? Ni jina sasa hiyo genge. Hiyo machina yote inatosha kwa IT yako? Yes, ndio nilitoka nayo huduma namba. Ah, lakini hiyo machina ni mingi sana bwana. Hata haistoshi kwa police statement. Sasa nini imehappen? Sasa unasikia pigi kuna ngori nyingine noma yani. Ngori ni nini sasa? Yaani ni noma. Noma ni nini? Yaani kuna nini? Yaani kulikupia death yani kuna mtu amevuruga yani kuna mtu amechachisha pia ndevu ama amesababisha kuna mtu yani ameharibu pia ni nini sasa nasema yani kuna noma yani kuna inaitwa nini sasa oh kupaya ni kubaya ah si ungesema kupaya wewe unaharibu nini sasa unasikia pia kwa tips yenye naishi kuna mjango mjango ni nini ni mtu oh mtu unasikia si tumianga kifungu moja ya choo. Ah. Oh, choo ni mmoja kwa plot. Sasa tunatumianga kifungu moja. Sasa unasikia huyu msee? Ameenda na hiyo kifungusha hapo. Amekaa siku tatu, amekaba siku tatu hoja. Ameenda. Sasa watu wanaweka mbolea wapi? Sasa watu sasa hiyo ndio inasumbua sasa. Unajua vitu zinaburuka tu huko hivi. Na hapo kwa hiyo plot kuna kichaka? Kuna watu mahali watu wanaenda. Sasa hakuna kichaka buda. Sasa ni nini? Ujipange tu na nini yako. Ujipange tu na waste product yako. Na hiyo plot iko na watu wangapi? Plot iko na wasichwani. Chwani ni nini? Sasa wewe watu 50. Ah, si ungesema ndio maana hata maganga wanasema ngati njege nikupatie chwani. Si ndio kwanza nanga sana mwanga yeye si ndio. Leo umenichanua. Chwani ni 50. Ay. Sasa watu 50 na wako na watoto na mbolea kumefungwa kwa kuweka mbolea. Si ndio sasa hata tumekuwa pia tukitafuta poti za watu wakubwa tumekosa unacheki. So lakini unaona nifanye nini? Sina cheki mimi tu unisaidia yani tabeli tu mingi huko nao nini au flying school au manini wote tu mingi huko viko kwa msababisha bana huo msi ama tumuende mshadha oh hapa tu Kiambu hapana mshadha ni hoja hadi oh kwao kwao ni wapi western hiyo maneno ya kwenda choo hiyo hatuwezi ingilia sana sasa si hiyo haiko kwa katiba kabisa. Aiko kwani aiko angi kwa ministry. Aiko hiyo kwenda choo kila mtu. Ministry environment na kuangana deal na nini. Sasa cheki ifanye hivi wetu petro tatu pele kwa hoja. Tuende huo msi akuja kujala kifungu yetu wenyewe. Unajua mimi nimekazi ya siku 4. Lakini hapana acha tufanye hivi. Tuende kwa hiyo plot. Kama hakuna typhoid ama cholera watu wachisaidie kwa plot nyingine. Sio singuri hakuna hata nini. Unajua sasa shida ni ati umekazi hizo siku zote. Una nini? Kuna bwana. Tuende unipeleke kwa hiyo plot. Tuone hiyo shita iko namna gani. Tuende tucheke. Na nikuulize, uko na IT? Mimi sina lakini sijui hata penye iko lakini niko nayo. Sawa, twende unionyeshe. Mtu haesi enda na kifungua western bwana. Huko na watu wengi sana huko bwana. Sasa tukishikana. Nasikia hivi tena tunaatilia hata ushaanza kusikia huko hapa hivi. Halo? Huko beta ni noko zone. Kwenye itaji bomb school. Ni hapa? Ni huko okay. Hiki. Na huko huko mnaishi na nani huko? Hiki ya kwanza hii ni nyambani nuse. Nyambani nuse? Anaishi hapa? Huyo anaishi hii ya kwanza. Noanda kuna nuga hii. Hii ya pili ni Samiki Ongi mpenda mangwati. Samiki Ongi mwenda mangwati. Mpenda mangwati. Anaishi huko kile ya pili. Mangwati ni nini? Mangwati ni ile nachua.
ile kama unajua hizo kumbe hata unakuangara sasa unazijua alafu unatambua nani anauza nini pale hapo hivi hapo hivi kuna hiyo biashara ya watu wa saba wamesikana mimi pia hata wananga noma watu wanauza ngatuma vile zao tu pole pole kiateka anaitwa nani kiateka hapo hivi kiateka ndio nani socks za mchawi socks za mchawi wanaishi hapo hivi na ubo hizo hapo hivi next anajita slippers za miguna slippers za miguna ai unaishi na nani ai huko siwezi ingia Hiyo tukubali. Kama unaishi na mtu anaitwa Socks Samchawi, sijui nani, sijui mpenda mangwati. Kuna chaja pindogo pia hapo hapa hivi. Chaja pindogo anaishi hapa? Ah huko siwezi. Hiyo I think I cannot handle that. Itabidi tuite KTF. Sasa unataka tufanye nini? Sasa basi tukuje tujisaidie huko kwa sasa. Kama wao ni manneipa yako, hiyo laptop KTF. Tukuje kwa Jose Lenyu basi tujisaidie alafu tuangalie niaje. Nitawatafutia makosa mkuje. Huko siwezi ingia wewe enda tu waambie. Sasa tupende hiyo ndoa yako. Usizi nini utumishi kwa wote. Ah si watu si hawa kina nyamba ni nuse. Kama hiyo ndio neipazo wako. Awech saitie bana. Kwani ninakujenga hiyo chwani. Sinajua tu chwani ina. Oh ni chenge. Mbanga Unichenge chwani. Tu chwani roho safi. Sawa let. Mnachukua kama coin. Ah, kwani mimi nauza nyanya. Nipatie tu iteki kuja tushughulikie bana. Ah sawa. Kama ni hiyo. Kwanza wewe nyamba ni nuse ndio natili na hewa kwanza. Yapo. Wewe nyamba ni